Hey, kijana. Yaani uliwacha kazi penye ulikuwa unafanya usikizi unafanya hapo kwa mjengo. Ni hali ya maokoto. Ni hali ya maokoto. Huko niliacha. Kazi ilinizidia. Kazi ilikushitia namna gani? Ilikuwa kazi ya mshahara mzuri. Ni kazi umenasikia bibi amekuja hata anasema au msaidi. Unaona dadi. Hii kazi iko na kazi nyingine. Silali kwa nyumba kwa sababu niko na kazi nyingine ya ziada. Na nikifika kwa nyumba bibi analalamika. Huu mama amenioa. Hey! Amekuwa namna gani? Wewe unaweza olewa namna gani? Unazimruhasi orien. Sasa kwa hii kazi ya ofisi ameniongeza mshahara, alafu pia ya kitanda ameniongeza mshahara, na pia ameniambia kama nitaendelea basi kukua na yeye huko nifukuze bibi, alafu sasa nikuwe nimeoleka na yeye vizuri. Ndio ukaamua kuacha? Nikaacha. Au ulifanya vizuri. Lakini sasa hii kazi hizo kunyume umebadilika namna hiyo. Kwa nyumba umebadilisha? Unajua kwa sababu nimekuwa na manusura na majeraha. So bado na heal kidogo. Alafu bibi yangu nitamtengeneza tu vizuri. Unajua hii kazi kumbe ni ngumu. Uliko mkombero. Kula mkombero kwa wingi. Kula mkombero. Ndio. Hey, kijana wangu nakujua na kijana. Hatayo. So umesema nikikula mkombero mambo fresh. Kula mkombero. Alafu unatengeneza ile uji uchanganye na njugu. Ile ya kushaga. Sasa hii at least usiregerega. Wakina na wakuna wafula wako hapa. Wata kukulia. Hapo na hapo ni ngori. Lakini hiyo ndio shida, lakini nimeacha kazi. So sasa niko hapa kwa kibarua kidogo, wameniambia nichenge kozi tatu. Nenya kuchenga alafu waambie ho nione mambo ni namna gani. Sasa ni kazi nzuri. Endelea namna hiyo. So mimi naenda. Lakini rudi kwa enda kwa nyumba, pitia sokoni. Sawa. Kumkombele. Mkombele. Sawa. Utengeneza supu yake. Chai weka kwa chai, weka kwa uji, weka kwa kila kitu. Sawa, sawa. Nasi. Mumeona na yeye ama? Nilikuwa na yeye. Nimemwambia badala aenda kungoje kwa nyumba. Sijalala huko juu, nataka kusave. Ndio nilikuwa na kanguvu kidogo. Unajua pia hizi vitu kuzidandia kama hujakula pia huwezi. Haya sawa. Mimi wacha mimi niende. Dadi. Wewe tembea hata foreman akikuona hapa ni kubaya. Unajua wewe ni engineer side nyingine. Sawa. Haya. Asante dadi. Ambia huyo mtu wa mkono anisaidie mchanga. Okay. Kevo, leta mchanga.